Wa Kiranje Secondary School nikipata hapo ni, ndio nilikuwa nienda jana kasi nikipata hiyo ajali. Sasa ilibindi wakati nilikuwa naenda kwa karibu na hiyo shule nikakutana kwa mtu kwa nikivuka mtu nikakutana na hiyo umbwa kwa jina la Yesa kuita T9. Hapo ndipo ilinarua mkono na mambo yangu ya siri hapo. Wakati nilikuwa nikienda shule. Lakini nilipelekwa huko shule alafu nikapatiwa ngali alafu nikakuja hapa. Sasa hii sinjalipa hiyo ngali nileta huku. Na sikuwa nikijua tinaweza kutana na hiyo mtino. Hiyo mambo ya hiyo umbwa si umbwa ya kawaida, ni umbwa ambayo kama zile zilikuwa za T9. Yaani inaenda inauma alafu inakimbia. Na saa yote hata hata unja isogosa inakunja kuona binadamu inauma. Na iko na meno makali sana. Kama na hata hii kindonda hii mkono yani hii kindonda ime nini? Imeuma mara 4. Na mambo yangu ya siri hapo. Sasa ningetaka watu wa hii wanyama kwa pori wasunge hiyo area sana, kwa maana hata watoto wakienda shule iko sinda sana hiyo area ya Kangeita Kiranja Secondary School na hapo Kangiboine. Hapo jana ilikuwa imeuma watu 5. Walikunja huku hospitali. Wengine walienda na wengine wakanaswa hospitali. Na asubuhi hiyo ilikuwa imeuma mtu mmoja mbele yangu. Kwa ningetaka hao watu wakunje haraka njuu hiyo kitu isisumbue watu sana. Na ningetaka kuwauliza sasa kama wayasanisaidia kwa maana hata padi yangu ya siri imekuliwa, imelarua na kindonda. Na siku hati na mpango wa pesa hati nawekelea saa hospitali. Sana sana kwa maana mimi hiyo ilinitokea sikuwa natarajia ni mnyama mmoja tu ndiye alinisumbua. Lakini kunja huku hospitali nilisikia huyo mnyama alisumbua watu 3. Na mwingine hapo Kangiboine, kati ya Kangiboine na kwa yani ndi hapo aliuwa na watu mmoja. Kwa hivyo imebaki huko. Tungetaka watu wa wanyama wakunje hiyo ili wasiue. Sisi tu walimbu, sisi ni binadamu. Kama vile mimi nimelaluliwa, kama na sikuwa nikitaranzia hiyo maneno itatendeka, nilikuwa tu nikienda kazi, sikuwa na silaha yote kupatana na hiyo kitu. Kwa hivyo ningetaka hao watu wa wanyama wapolimu wakunje wasunge hiyo ili. Juu inasumbua watu kutoka saa 11 mpaka saa 11 za usiku. Hapo saa moja saa mbili hapo inasumbua jioni. Mgonjwa kama ndio ndio kwa sababu ndio mko kwa